No, ni venye alipenda, so I have to do that, okay? But mimi natumia tu. Akinipa do like 50k, you come and pay 50k as well. Unaweza niua. Siwezi ni beast, you have to come. What is this? Ni kama vitu vya kuchanzana hapa. Yeah. Mimi lazima tatafuta mama. Bali niwe beast, I'm not a poor lakini oh, but anyway, unakanga poor but siwezi nawe kwa sababu utaniharibia. That's the form. Utaniharibia. How much are you? 5 cents? Let's go.